Hatimaye utawala wa Donald Trump, rais wa Marekani, umemtaja adui wao namba moja kwa sasa. Ni katika memo ya siri ambayo imevuja katika wakati ambapo Marekani inapambana na mataifa mengi hasa katika suala la uchumi, lakini imeitaja China kama adui nambari moja kwa sasa kwa upande wao. Ikumbukwe adui namba moja wakati wa utawala wa Joe Biden ilikuwa ni Urusi, lakini sasa China imekuwa adui nambari moja wa Marekani, na wakati huu inafanya matayarisho yoyote kwa ajili ya vita dhidi ya Uchina. Hati mpya iliyotolewa na Pentagon inayoweka vipaumbele kwa vikosi vya jeshi la Marekani inasemekana inataka kuzingatia kujiandaa kwa mzozo unaowezekana na Uchina na kuacha vitisho vingine vyote vinavyowezekana kama vile Urusi na Iran kwa washirika wa Amerika, Washington Post imeeleza. Katika nyaraka hizo zilizokuwa na kurasa 9 iliyopewa jina mwongozo wa kimkakati wa kitaifa wa muda, ilipunguza kwa ufanisi mkakati wa ulinzi wa Marekani katika eneo la Indo-Pacific hadi hali moja ambayo ingehitaji jeshi la Amerika kuzuia Beijing kuanzisha udhibiti kamili juu ya Taiwan kupitia njia za kijeshi. Kulingana na WAPO, Uchina ndio tishio pekee la Marekani na kukataa kukamatwa kwa Wachina kwa Taiwan. Wakati huo huo, kutetea nchi ya Amerika ndiyo hali pekee ya nchi hii kwa sasa. Hati ya siri iliyopatikana na chombo cha habari ilisema, kwa mujibu wa WAPO, Beijing ilitajwa kuwa adui pekee katika vita vikuu vya nguvu ambavyo Washington inahitaji kupanga kwa dharura. Mpango wa rais wa Marekani Bwana Donald Trump ni kuona kwamba anapambana na Uchina kwa njia zote. Ikumbukwe katika kipindi hiki wataalamu wa mambo hasa wa kiuchumi wanasema kwamba Uchina inakuja juu kiuchumi kiasi kwamba rais wa Marekani Bwana Donald Trump anatafuta njia ya kuidhoofisha China. China ni moja kati ya mataifa ambayo hayapambani katika vita, lakini wanapambana katika uchumi wao, na ndio sababu nchi hiyo imeendelea kiuchumi na inazidi kustawi kutokana na namna inavyojiendesha. Hata hivyo, China haikutoa majibu yoyote licha ya kwamba inaendelea na operation maalum katika eneo la Taiwan. Hata hivyo, China ambayo kwa namna moja ama nyingine imekuwa inafahamu vema kwamba adui wao kwa sasa ni Marekani, ambayo kila mwaka imekuwa ikijihisi kwamba imekuwa ikikumbwa na dharura. Kwa mujibu wa waziri wa ulinzi Pete Hegseth, alielezea kwamba China ndio adui wao na ndio kipaumbele kwa Marekani, na watafanya kwa kila namna na kila mbinu kuhakikisha wanapambana na taifa hilo kuona namna gani wataweza kuliwinda, hasa kwa ajili ya kuikinga Taiwan ambayo kwa namna moja ama nyingine Marekani imekuwa ikifaidika sana na nchi hiyo ama kisiwa hicho. Taiwan ni moja kati ya maeneo ambayo China inayadai kwa nguvu, ikisema kwamba wapo na sera yao ya China moja na sehemu ya Taiwan ni sehemu ya Uchina, lakini hili Marekani imekuwa ikilipinga siku zote, hasa katika utawala uliopita wa Joe Biden. Kuna nyakati fulani Joe Biden aliwahi kukubaliana na suala hilo la China moja, lakini katika nyakati fulani pia kumekuwa na sintofahamu baada ya ziara iliyofanywa na spika wa bunge la Congress kwa wakati huo Bi Nancy Pelosi, ambapo China ilianzisha operation maalum kwa kurusha makombora na kutumia ndege zisizokuwa na rubani kadhalika na meli za kijeshi kuzunguka kisiwa hicho cha Taiwan, kuonyesha onyo kwamba wapo vema na hawapo tayari kuona kisiwa hicho kinakuwa na kinatambuliwa kama taifa na mataifa kukitembelea. Wengi wamekuwa wakihoji ni kwa nini Marekani imekuwa ikiingilia sana juu ya kisiwa hicho cha Taiwan. Moja kati ya mambo ambayo yanatajwa na wataalamu wa mambo na ndio uhalisia ulivyo ni kwamba Taiwan ni moja kati ya visiwa ambavyo vina rasilimali nyingi, na Marekani imekuwa ikinufaika sana juu ya hilo. Kadhalika imekifanya kisiwa hicho kuwa sehemu ya soko lake la uzaji wa silaha, na ndio maana mara kadhaa imekuwa ikitangazwa katika vyombo vya habari kwamba Marekani imeuza silaha nzito kwa kisiwa hicho cha Taiwan, na ni wakati ambapo kisiwa hicho kinaandaliwa kwa ajili ya kutengeneza mvurugano dhidi ya Uchina, ili tu China ingie katika vita na Marekani izidi kutengeneza uchumi wake ambao umedorora kwa namna moja ama nyingine kutokana na hali ilivyo, hasa kuingilia masuala ya vita, kwanza Ukraine na hata Mashariki ya Kati kuisaidia nchi ya Israel. Mtazamaji, endelea kutufuatilia na usisahau kulike, usisahau kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Jina langu ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.